Sana TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salam ala rasulillahi sayyid al-mursaleen, sayyid al-awwaleen nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ama ba'd. Tuzanguni wa tukufu, tunaendelea katika taratibu zetu za kujifunza Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV. Na leo alhamdulillah tutaendelea katika kuisoma iklab ambayo ni hukumu ya tatu. Na alhamdulillah wakati uliopita kipindi chetu cha nyuma tulisoma taarifu ya iklabu. Iklabu nini? Tukafahamu kwamba iklabu ni tahwilu shay'in an wajhihi, ni kugeuza kitu kukitoa katika njia yake. Lakini istilaha wao wakasema ja'alu harfu makana, ja'alu harfu makana harfin akhar, ni kuiweka herufi mahala pa herufi nyingine. Lakini leo insha Allah biidhnillahil karim tutakwenda kuangalia harfu ya iklabu ni ipi katika zile hurufu lihijaiya. Na baada kushajua hurufu harfu ya iklabu, tutakuja kuangalia namna gani ya usomaji wake. Inshallah tuende pamoja katika kipindi chetu cha leo, na tutaanza kuandika bismillah. Hiyo bismillahirrahmanirrahim. Leo darasa yetu ni al-hukmu al-thalith. Al-hukmu al-thalith, hukmu ya tatu. Al-hukmu al-thalith, hukmu ya tatu, ambayo ni iklab. Na hii iklab leo tupo katika kuyangalia harfu yake. Harfuhu. Harfu ya iklabu, nasema lil iklab, harfun wahid. Ina iklabu harfu moja. Lil iklabu harfun wahid, ina iklabu harfu moja, wa huwa albao. Nayo harfu hiyo ni be, ambayo tutaiandika hapa. Hii ndiyo harfu ya iklabu. Kwa iklabu ina herufi moja, nayo ni albau, ni be. Idha wakaat, idha wakaat ilba, pindi itakapoingia ba baada nuni sakina, baada nuni sakina. Idha waqa'at al-ba'u baada nuni sakinati aw tanwin. Idha waqa'at al-ba'u baada nuni sakina, pindi itakapoingia ba baada ya nuni sakina. Nuni sakina ndio hii hapa. Pindi itakapoingia be baada ya nuni sakina, min kalimatin, au kalimataini, au min kalimataini, au tanwini, wala yakunu,
illa wala yakunu illa min kalimatain. Na, ndugu yangu ambaye unafuatilia kipindi chetu hiki leo, tupo na harufu ya harfu ya iklabu ambayo ni ba'u kama tunavyoiona. Kwa ya harfu ya iklabu, lil iklabi harfun wahid, ina iklabu harfu moja tu, wa huwa ba'u, nayo ni be kama tunavyoiona hapo. Idha waka'ati ba'u, pindi itakapoingia be baada nuni sakinati, baada ya nuni sakina, min kalimatin, katika neno moja, au min kalimataini, au katika maneno mawili, neno moja au maneno mawili, au tanwini, au ikaingia ba'u baada ya tanwini. Tanwini ndo zile fathateni, kasirateni na dhammateni kama tulivyoza kushaeleza katika vipindi vya nyuma. Wala yakunu, na wala haiwi katika tanwini, illa min kalimataini, isipokuwa katika maneno mawili. Maana nuni sakina mbele yake ba'u, hukumu yake inakuwa iklab, na inaweza ikawa iklabu katika neno moja au maneno mawili. Maana yake ile hukumu inaweza ikapatikana ya iklabu katika neno moja au maneno mawili, au tanwini, au ikija tanwini baada yake ikaja harfu ya iklabu, na hii haiwezi kupatikana katika kilima moja, isipokuwa itapatikana katika kilima mbili. Kwa hiyo hukumu ya iklabu mbele yake ikija tanwini mbele yake ba'u, wala yakunu, wala haiwezi kuwa katika kilima moja, illa min kalimataini, isipokuwa itakuwa katika maneno mawili yaliyoachana. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mifano yake. Kwa hiyo tunarudia tena somo letu. Al-hukumu thalithi. Al-hukumu thalithi. Hukumu ya tatu, al-iklabu. Harfuhu, harfi yake, lil-iklabi harfun wahid. Wa huwa al-ba'u, nayo ni be. Iza waka'at al-ba'u بعد نون ساكنه من كلمه او من كلمتين او تنوين ولا يكون الا من كلمتين. Hii ndio somo letu la leo. Kwa hiyo insha Allah tutakuja tutoe mifano ya iklabu na namna gani ya usomaji wake na namna gani ya kuweza kupambanua kati ya tanwini na nuni sakina mbele yake harfu ya iklabu ambayo ni be. Kwa hiyo tutaangalia kwa utaratibu maalumu, tutajua hapo ndugu yangu namna gani tunaweza kuisoma hukumu ya tatu ambayo ni hukumu ya iklabu. Inshallah tuungane pamoja katika kipindi cha kijacho ambacho ni kipindi tutakuja kuangalia mifano ya iklab. Wa hadha, assalamu alaikum wa la afwa minkum.